Reba now, though, the only time the 1190 number doesn't work, it's on the spotlight. Mm. Because we are about to jump into the first game of the show, and it's very simple, Ozeya. Hapa lama ujibu. Hakuna kusema ati, huyu ni besti yangu sitajibu. Ukikosa kujibu, na hakuna ofisi, hakuna ofisi. Ati ndapiga wote. Hiyo ndio njia jaribu last time haikuwa. So it's very simple, DNG. Yes. It's smash. Marry, kill. Marry, kill. And the first picture on the screen there, DNG, is DJ Mello. DJ Mello. Next picture. Chiki lipstick Buddha. Next picture. Chiki vinyo na zoom in. Kwa ni Mello mara 3? Sasa ni kuzoom in Buddha. Ndio hiyo ingine. Uni DJ B. DJ B. B, DJ B. Hata ya mendikuwa hapo. Uni hapo karibu na nini dashboard. Mili kwa nangalia fierce. DJ B. Kutu sawa. Na watu wameva red. Red team things. Hai, hai. Uu DJ B ucheza gawapi Kalonji? That's a good question. You cannot be positive. Uu ni Pierre. No, we have Pierre. Pierre McKenna. Yeah, so DNG, it's very simple. We have DJ B, we have Pierre McKenna, and we have DJ Mello. Who you smashing, who you marrying, who you dumping? And when I say dumping, I mean 6 feet under. Hey, yeah. You may think Mello first must get it. Uh-huh. So that is Kigongi. Come up in your Kenzo, myself. Uh-huh. Mello, hey, so fly, yani. Afu ule de manaka marriage material hapo ni DJ B. Uh-huh. DJ B anaka tu marriage tu. Yani, so what are you saying about Pierre? Pierre unajua Pierre hata ni mama nini. Hato leko hiyo sabu. We do not want people's parents here. Eh? You don't like single no, parents? No, it's not parents day, bana. Mama drama. But pia bie kuna huyu ajui. Huyu ajui. Mama kwa nini? Wewe sema. Pia kuna nini? Nini game? Bie pia ni mama. Hapana mali. So your point is not valid. No, achana na yeye. But the choice is yours. Yeah, the choice is mine. So, let's confirm. Mello top. Mello una gongi. Gigi. Alafu una mari DJ B. Yeye ana katum pole, ana maneno mingi. Yeye ana maneno mingi. Yeye hata ni pole za hata jua za gari. That's what's up. Yeye cheza pole club. Hautaki wale mademba kwa wanajulikana kila mtu 100,000 followers ani wale. Kalu yeye ucheza hiyo club. Inaitwa pole club. So alafu best yako. Alafu ni udem ni best ya DJ mbaya. We are very good friends. Alafu kuna kitu kingine udem alifanya. Piera. She faked DJing. Ali DJ bila music. Bwana, hakufake wewe. Haiko connectiwa. Ni zile machine wireless. Bluetooth receiver. Wewe Pierre wewe. Wait guys, let's move on please. That's 10 points for DNG right from the red team. Okay, sawa, weka zangu basi. Lilian Mullin Ray. No, I grew up with Lilian Mullin in South Sea. Gari kubwa kubwa. Bro, it's funny. These videos labda zilikuwa za Kenzo Matata. Anyway, then so Lilian Mullin looking very fly. The only problem I have with that, I'll tell you later. Alafu kisha Betty Kialo. Hey. Kwanza hapo ametoka kwa bafu, unaona hiyo? Ako na wet look, ni kama wet look. So acha tu niwaambie, huyu napiga. Wet look. Alisa ndio kwa bafu ataka tu hivyo. Unajua inamaanisha ameoga na bado unaona bado sura bado inakaa bado ndio hiyo. Imekuwa nzuri. So definitely Betty Kialo ni na tang piga. Gongi. Gongi deadly. Ding. Alafu te ule wa news, ule wa news guy. Dear Mr. President. Ule inakaa tukipata mtu yeta kwa anajua kizungu. So unaweza mari na plus ataka mna pake yake. So hiyo ni automatic. Alafu sasa lile mvuli. Mr. Kitwa. Community has banned. Anachomea wasemba. Huyo uchomea wazee. Nili bila uchomea dole chali yake. Bro, wacha ikae. Huyo mimi by the way naosha mkono. Plus your story. Ameva dress ya red. Na mimi mso wa blue team. Red team. Kalia mbali. 10 points to sharp Piero mejaribu sana. Okay, next we ndo next ni Dufla. Dufla. Amina Abdi. Amina Raba Abdi. Okay. Angalia sura baba. Na anakaa fit jo hapa. Hizo macho. Na ni mborana buda bahali yake. Bahali yake ndani yake Turkana na borana bahali patikana. Sasa bahali kwa mnyeshal. Unapigania ngombe deadly. Ngamia na ngombe. Aha. Damn! Only Shiks. Shiks, manze. Shiks kwani ameogaje? Ni makeup gani? Ah, wewe acha. Hey! Pause like who's this? Only Shiks. Only Shiks. Kangi. Ah, wewe. Hey! In Photoshop. Only Shiks. Unani? Only Shiks. Unani Shiks. Wewe kwanza wewe ni hapo kwani? Toa hizo miwani zako za kujadali. Ona ya mwisho, ona ya mwisho bro. Oh. Wewe sikiza. Eh? Ule blind eye dogo nani ule? Deno. Ah, ule wa maju. Richard. Si ule mwingine. Si Wanda. So, Richard ametokea. So, hiyo ndo yangu. Hizo ndo zako. I think nani? Shiks. Gagonga.
Gonga Shiks, eh? Hebu gonga kitu ya filter. Anyway. Shiks nitagonga. Then the Amina. Amina. Amina since manzee tumetoka mtaa mmoja pia anaelewa haso ya huko. So anaweza ona mimi na hiyo combination. So huyo anaweza kuwa anaweza kuwa wife. Eh, wewe mama, eh Caroline. Eh, utaki story. Upendi manini? Ni mbaya Caroline. Eh, jo, unajua pia atuko tu yani hiyo haiko. Over 40. Yeah, ameenda sana. Unajua ile shida ya Turkana. Unajua Turkana wale wana mademo wa 21, 19. Ah, hao ndio hizo zao. Kuna understand problem. Mwingine by the way alikuwa anaongea naye South Sudan. Alikuwa anambia yeye karibu olewe akiwa 14. No, but you see that we don't encourage that. Yeah, but that's how they do it. But it's what it is. But squeeze manze, at least wanna change. Squeeze wanna change. But we should change by example by getting with Carol. Yeah. No, for today. Mature kings. Carol and I have fun. Anyway, sawa. The trend Facebook sana. Mm. Matata, hiyo shida kubwa sana. Umedim. Unaleta vitu usipeleka msa. Bele iko sawa. Ngine. Unaujinga. Matata, shauri yako. Iko matata hapa. This is sabotage. Iko hapa bado kunikuta. Hii ni sabotage bana. Next. Sana nani anajiongea? Hii na hii ni moja. Sawa, ni setup. Baba, kama iko tu sawa. Nauliza. Bila wa chatbot. Chatbot. Kama ni chip chat. Our colleague here. Na ndio kush stress. Snapchat. Eh, ndio kush stress. Pia lakini pia ni mafilter red normal. Abatu yako sawa bro. Na huyu. Femi uno. Femi one. Matata wewe umechomewa bro. Aina ile iko tu sawa. Ya kwanza Fena X. Yeah, inje. But let me tell you. I think we should just disqualify and be given 10 points because how do you bring a someone no, who we cannot even answer the question? We said it's about reforming Shafi and changing people's preferences. Exactly. Hashtag BBI. Sasa nani atapiga mwingine? Kesho analeti. Anyway, Fena ni arif so. Na ni arif wangu sana pia. Why would they put her here? Video producer anakuwa na mambo. Eh, madharau kidogo lakini it's all right. Ni sawa tu. Right. But so, blue team sisi tuko tu we easy kasa Sunday morning. So Fena kidogo inabidi amejichuja mwenyewe. Yeah, amejichuja. Because sasa it's now ya room tena inaweza mtosha ndaje. Chani ni kigongi. Kigongi Femi wangu. Yeah. Na nakafiti alafu kigongi hata machaki marigongi. Aitonga kush. Kush ni mari. Umari. Kushtezo unajua nani? Kuna ule mwingine ajaruka umari ile kwa nomo. Lakini sio unajua. Hao hata wewe pictures zimeruka so nitaka moja ametulia na moja. So naye ametulia wewe ame. Mtu nimetulia. So wewe ndio utakuwa the polite husband. Wewe ndio utakuwa so you can do better than Timitida. Eh? Oos, I don't go oos. Oos. Wait, I would put 10.5 points. 10 points, so everyone here, 10, you know, basi 2020. Then we're moving on to the next game. Kompeni. Not yet. Kalonja has to play. Kalonja kuna zake. For no points. Oh, hold on to Kalonja. Kalonja. I have not body. Oi. Kalonja kama anakujua Kalonja hapa anakujua sana. Ehe. Kalonja ndio size yako. Unacheck dread zako za hiyo nywele yake inaingia na fresh. Kwanza hiyo weave. Eh. Slap me. Si hata Kalonja mba weave woni ya wig. Ya dread. Ina work. Hebu next I want to see the second one. Bob namba yamba. Wow. Yo, Martha Karua. Yo, I think it's out of the BBL. Team BBL. Martha Karua tatujinga only former minister of justice and legal affairs in Kenya. She has brains. Lakini pia kuna mwari hapa so wanapelekana. I mean, vaite. So wanapelekana. Eastern region. Kuna watatu tu dominate comment. Hey. Anama kena take time kukam, ni mzaibu. Ina load. Kwa hini ya 1960? Sawa. Hapo tu bit, kitu fit. Kwanza huya akona ranka yako? Wakikombine wanatoa mzungu. But deep. Kalonji internally, anajua ataki kugonga huyo, anataka. Ule mzaibu. Inside. Kalonji, we said, kwa kwa selfie, it's about your internal self. Self. So please, tell us. Eh, ndugu hapa hakuna. Hata moja. Sibazi uteke kwa mabazi. Kalonje. Kalonje. Wacha uchagule Kalonje. Aya. DNG, mina una Kalonje amari Martha Karua. Martha Karua, eh. Alafu, wacha kuwele. Kigongi, agonge chebe. Eh. Alafu huyu kwa sabi ni rangi moja, 2X.
Oh, yeah. Hey. Mapisi zetu. Yeah. Mm. Top, have you accepted? Very good.